Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia masuala kadha ambayo yako katika sehemu hii ya Kanda ya Afrika Mashariki, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Lakini huko Tanzania, aliyekuwa waziri wa mazingira Januari Makamba amepigwa kalamu na rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Vivyo hivyo mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe vile vile ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Hussein Bashe amekuwa kati ya wabunge wa chama tawala cha CCM, lakini amekuwa na misimamo mikali katika masuala kadha si kadha wa kadha. Lakini leo mada yetu itajikita katika shughuli nzima ya bunge na Kiswahili. Na katika studio za Nairobi tunaye Seneta Cleophas Malala. Karibu sana. Asante. Hali namna gani? Niko salama. Safi sana. Asante. Na huko Tanzania tunaye Dr. Makongoro Mahanga. Huyu ni mbunge wa zamani, amewahi pia kuwa waziri msaidizi. Hali namna gani? Habari za Dar es Salaam? Dar es Salaam tuko salama, joto kidogo na jua. Na mnazungumza Kiswahili huko sio? Huku sisi ndio wenyewe, ingawaje tunasema ilizaliwa huko ikaja huko Kenya. Naam. Naam. Na baadaye nasikia imefufukia Rwanda sasa hivi. Ndio hivyo, tutakuwa tunajadili swala hili kwa kina na tutacheza sauti baadaye za wabunge wa hapa Kenya wakizungumza Kiswahili. Lakini kwanza ni mwalike bwana Malala. Malala, ili swala la Kiswahili bungeni unalionaje? Kwanza kabisa mimi ningependa kusema ni muhimu. Naam. Kiswahili kitukuzwe. Ndio. Wengi wetu sisi tumezoea kuongea lugha ya kimombo katika bunge. Naam. Na hiyo ni kwa sababu pia zile kanuni za bunge hazitafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Naam. Ukiangalia standing orders za bunge zimeandikwa katika lugha ya Kizungu. Ndiyo. Na sisi pia ile culture yetu. Naam. Ambaye tangu tuwe watoto wadogo. Naam. Tunaambiwa ni ukitaka kuwa mtu wa kuheshimika kwenye jamii. Ndiyo. Ni lazima ujue kuongea Kizungu. Naam. So wengi wetu tumezoea kuongea Kizungu mahali ambapo ni official. Ndiyo. Lakini tunasahau kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambacho kina ni lugha ambayo ni lugha ya kitaifa. Ndiyo. Na hata constitution yetu imetuambia kwamba tuko na official national language ambayo ni Kiswahili na Kizungu. Naam. So ni muhimu sisi wabunge na pia viongozi. Naam. Waweze kupeana hotuba zao kwa Kiswahili, ndiposa Kiswahili tukuze, Kiswahili tupeane ile culture. Naam. Na utamaduni wa kukuza Kiswahili. Na unafikiria kwa sababu nasema kuna ile desturi na utamaduni wa lugha ya Kiingereza mara nyingi. Na lakini wabunge nyinyi ni wanafiki kwa kiasi fulani, kwa sababu hapa bungeni hamzungumzi Kiswahili lakini huko mnapomba kura mnasema kwa Kiswahili na wananchi. Inakuwaje? Naam, nimekuambia ni masuala ya desturi. Naam. Ukiangalia kwenye judiciary. Ndio. Ukiangalia wale majaji, judge wakuu wakitaka kutoa hukumu. Naam. Ni lazima waongee kwa lugha ya Kizungu. Ndio. Ukiangalia hata kwa shule. Naam. Mwalimu mkuu katika parade. Ndio Kiswahili kinafundishwa, lakini yeye ata address shule na Kizungu. So ni ile desturi ambayo tumekuwa nayo. Hiyo culture yetu ambayo tumejaribu kukuza, na ni muhimu sasa sisi kama nchi. Naam. Na wale walimu wa Kiswahili wachukulie maanani kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeenezwa, watu wame appreciate kwamba kuna Kiswahili. Naam. Ni lazima vijana wetu ambao wanakuwa waongee katika lugha ya Kiswahili. Naam. Asante sana. Wacha tuende kwa Daktari Makongoro. Na wewe vile vile umekuwa naibu waziri, maswali ulikuwa unajibu kwa lugha ya Kiingereza Kiswahili unapoulizwa. Nilitaka kujua mnachukuliaje swala la Kiswahili, kwa maana ni lugha rasmi Tanzania na vile vile ni lugha ya taifa. Ya, ni kweli sisi kama Watanzania tunafurahia sana huu uamuzi wa kukifanya Kiswahili kiwe lugha ya nchi zote za Afrika Mashariki na hata Afrika ya Kati. Kwa sisi Tanzania tayari tulishaamua muda mrefu tu, kwa kweli Kiswahili ndio kimekuwa ni lugha ya taifa letu. Ingawaje katika hata katiba
tunasema ni lugha ya Kiswahili, ni lugha ya taifa, na tunatambua Kiingereza na lugha zingine kwamba ni lugha ambazo vile vile zinaweza zikatumiwa, lakini Kiswahili ndio lugha hasa ya taifa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunapata faraja sana kuona kwamba na wenzetu katika hizi nchi za Afrika Mashariki zote zinaendelea kutumia Kiswahili kama lugha ya taifa, kama lugha ya kuongelea, na kwa kweli kama lugha ya biashara. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili ni jambo zuri, na labda sisi niseme tuna historia ya Kiswahili, kwa sababu tofauti labda na nchi kama ya kwenu ya Kenya, sisi Kiswahili ndio hasa msingi wa uhuru wetu na umoja wetu. Baada ya kuona kwamba Tanzania ina makabila zaidi ya 120, baba wa taifa Mwalimu Nyerere toka uhuru aliona kwamba lugha ambayo inaweza ikatuunganisha, na kwa sababu sisi vile vile hatukuwa na mizizi sana ya Kiingereza, kama mnavyojua Kenya nyie mlikuwa koloni. Sisi hatukuwa koloni. Kwa hiyo hata hao wazungu walikuwa hawakutilia sana maanani kufundisha Kiingereza katika nchi yetu. Kwa hiyo tukachukua Kiswahili kama ndio lugha rasmi ya taifa, na hii imetufanya kwa kweli tuwe mbele katika nchi za Afrika Mashariki katika kuzungumza Kiswahili, na Kiswahili kimetuondolea matatizo mengi sana. Mimi nimefanya kazi kwenye mashirika kadhaa kama matatu manne kwa miaka zaidi ya 15, hakuna aliyetambua kwamba mimi ni Mluo. Watu na hakuna mtu aliyeniuliza wewe ni kabila gani kwa sababu ya hii lugha ya Kiswahili. Na asante sana, tutarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Seneta Malala, umesikia ile swali ambalo swala ameibua kwamba unapotumia Kiswahili kinapunguza pei dhana ya ukabila, unalichukuliaje swala hilo? Alafu pili, useme kwa nini nyinyi wabunge na maseneta mko radhi wakati mnaapishwa mnaapa kwa Kiswahili lakini mazungumzo yenu ni ya Kiingereza? Kwanza kabisa ningependa kusema ndio, ni ukweli kwamba Kiswahili imekuwa ile symbol ambayo lugha ambayo imetuweka pamoja. Naam. Kama nchi, hata sisi wa Kenya. Naam. Tuko na makabila more than 42. Naam. Na lakini sisi kila wakati tukitaka kujuliana hali tunajuliana hali kwa lugha ya Kiswahili. Naam. So ni muhimu vile amesema mwenzangu wa Tanzania kwamba Kiswahili kimetuweka pamoja. Naam. Ile jambo ambalo mimi na kidogo na huzunika nayo ni kwamba sisi wa Kenya. Naam. Tunaona kwamba mtu asipojua kuongea kizungu. Naam. Basi hajasoma. Ama yule mtu ambaye aongee kizungu vizuri basi ni mtu ambaye hajielewi. Naam. Nilisafiri katika nchi za ugaibuni na kule Uturuki. Naam. Wajamaa hata hawajui kutamka kizungu. Ukienda kule Russia hawaelewi hata sentence structure. Damn. Simple sentence structure. Yeah. Katika kizungu, lakini haoni aibu. Wanasema hao wanahimiza kwamba watu wao waongee lugha ile ya Uturuki, lugha ile ya Russia. So pia sisi ni muhimu pia kama viongozi tuhakikishe kwamba lugha hii imekuzwa, na the only way tunaweza fanya hivyo ni kwamba tuwe na utamaduni. Naam. Wa kupeana miswada katika bunge. Juzi uliona Mheshimiwa Zani. Naam. Alijaribu kutakuja kwa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Yes, alijaribu kidogo. Naam. Na ukoona vile Kiswahili kilitatiza watu wengi sana kule kwa bunge. Naam. Ukiona Mheshimiwa Orengo. Naam. Ajui kusema shua na sua, yani zote ako na nia ya kusema sua. Naam. Lakini anasema shua. Naam. So kidogo ni vile uzoefu wetu na vile tumejikuza. Naam. Naam. Daktari Makongoro, katika hali hiyo ningetaka kujua, pamoja na kwamba Kiswahili umesema ni lugha ya taifa na rasmi, lakini wakati mwingine kunakuwa na changamoto za kujiendeleza, yani kuendeleza lugha hiyo, na wengine wanatatizika na athari ya lugha ya mama. Kwa mfano kama umesema unatoka maeneo ya Luo huko upande wa Tanzania, sasa shilingi unasema shilingi kwa mfano. Je, kuna matatizo kama hayo katika nchi hiyo?
ni kweli, ni kweli kabisa. Kule nakotoka Uluoni kule Rorya, shilingi tunaita shilingi. Sasa wengine ambao tumekaa nje kidogo kwa miaka mingi na tumesoma, ndio unaweza usigundue kwamba huyu ni wa shilingi. Nilikuwa namuona kaka yangu Orengo kwenye hiyo bunge ya Senate, kwenye sakata la juzi. Naam. Unajua kabisa kwamba huyu ni Mluo. Sasa kwetu sisi ni bado ipo hiyo, ingawaje watu wengi waliosoma sana na waliokaa kidogo mbali na maeneo yao utashindwa kuelewa kwamba Kiswahili chake ni huyu ni kabila gani. Ingawaje kuna makabila hata wakijaribu kujificha, hata wakiwa maprofesa ama watani zangu wa Haya au Wasukuma au hata Wachaga, atasoma sana, lakini akiongea hata Kiswahili au Kiingereza unajua kwamba huyu ni Oshomile, ni Mhaya huyu. Kwa hiyo hiyo ipo vile vile, kuna hiyo ya watu ametokea kwenye nani yao, mizizi yao au utamaduni wa kabila lao, amezoea lugha ile, umekuwa kiongea sana. Kwa hiyo hata anapokuja kuongea lugha zingine kama Kiswahili na Kiingereza, bado ile wanayoita Waingereza intonation unaipata tu kwamba huyu ni Msukuma au ni Mhaya. Kwa mfano akiongea rais wangu, si utajua tu kwamba huyu Sukuma. Tukiwa bado katika hilo la swala la kuendeleza lugha ya Kiswahili, kuna baadhi wa Tanzania pia wamejizatiti siku hizi wanazungumza lugha ya Kiingereza. Je, mnahofia kwamba itafifisha matumizi ya lugha ya Kiswahili watu wanapoanza kusema lugha nyingine zaidi ya ile lugha ya taifa? Ni kweli kwamba kuna hiyo watu sasa, ili kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, naam, Kiingereza kilikuwa kiko chini sana katika nchi yetu. Naam. Na kuna wakati sisi tuliosoma zamani Kiingereza kama somo, unaanza kusoma ukiwa darasa la tatu, la nne na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa nyuma kwa lugha ya Kiingereza. Sasa baada ya kuonekana kwamba hii lugha, na maybe watu wameiga wengine kutoka huko Kenya au maeneo mengine, kwamba bwana, ili uonekane msomi lazima angalau uonekane unaweza kuongea Kiingereza. Sasa hii mimi nadhani ni dhana potofu, ni mbaya, bahati mbaya. Naam. Lakini ni kweli kwamba ipo, na unakuta mimi nimekuwa bungeni pale miaka 15. Hata mbunge pale ambapo anataka wananchi huko nje wamuone kwamba ni msomi mzuri, pamoja na kuzungumza Kiswahili ataingiza lugha ya Kiingereza. Hata pale ambapo maneno ya Kiswahili yapo wazi ya kuzungumza, lakini atazungumza ya Kiingereza. Mimi naelewa kwamba hata mimi naweza ni huwa nachanganya, lakini ninapozungumza Kiswahili pale ambapo neno la Kiswahili limenipotea ndio, na lile la Kiingereza limekuja haraka, ndio naweza kulitaja. Lakini kama neno la Kiswahili liko mdomoni, kwa nini uchanganye? Hii naiona, na mimi kwa kweli siipendi sana. Mwisho wa siku inaweza kutuharibia lugha. Naam, baadaye kidogo tutakuwa na Aida Mtenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Chambogo, Uganda. Lakini nilitaka kukuuliza hili swali la kimsingi kabla turudi Nairobi. Je, unafikiria viongozi wa kisiasa wanapotumia Kiswahili kama alivyokuwa akifanya Mwalimu Nyerere kila wakati, na hata Rais George Pombe Magufuli, unafikiria inachangia namna ya kuhamasisha wananchi kwa jumla kutumia lugha hiyo? Naam, nakubaliana na wewe kabisa, kwa sababu Mwalimu Nyerere kwa mfano alikuwa ni mjuzi sana wa lugha ya Kiingereza, sana kabisa. Lakini anatumia Kiingereza pale ambapo hadhara yake imechanganya watu ambao labda Kiswahili hawakijui au wengi wao hawakijui.
lakini mara zote alikuwa anaongea Kiswahili kwenye hadhara ambayo ni ya wananchi wa kawaida. Na hata marais waliofuatia wengi wamefanya hivyo, hata huyu wa sasa amekuwa akitumia sana Kiswahili. Kwa hiyo nakubali kwamba viongozi wetu kama ndio watakuwa watangulizi wetu katika hii lugha, wao wawe wanakisema sana kila mahali na kila wakati, itasaidia hata wananchi kuona kwamba kwa kweli lazima tumfuate kiongozi wetu na sisi tutumie Kiswahili pale inapowezekana. Asante sana, turudi Nairobi. Tunaye Aida Mtenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Chambogo. Karibu sana. Asante. Hali namna gani? Njema. Tunazungumza kuhusu Kiswahili na bunge. Uganda wabunge wanazungumza Kiswahili? Ni hiari yao kutaka kuzungumza Kiswahili kama wamependa. Hawajakatazwa kutumia Kiswahili. Kiswahili kinatumika. Naam. Kwa hivyo kama mbunge ametaka kutumia Kiswahili anakitumia. Ila bado tu tuko na ile kasumba ya kujua kwamba tumesoma na tunaweza kutumia Kiingereza. Naam, na hapa na tutacheza sauti kwa muda usiokuwa mrefu za kina Malala wakileta shida katika bunge la Senate wakizungumza Kiswahili. Unasemaje kuhusiana na hatua ya wabunge kufanya yani kutumia lugha hiyo mbali na Kiingereza katika bunge? Katika hali ya mazingira ya Uganda ama unazungumzia kwa jumla katika jumla haya mabunge yetu? Mimi nafikiria kwamba mambo ambayo yanajadiliwa katika bunge ni kupitisha ujumbe katika hadhira na watu mashinani. Endapo kama hadhira ile ambayo anayozungumzia ni watu ambao wataelewa Kiswahili, mimi sioni kama kuna shida. Alafu pia kuna mahali ambapo sio kila mbunge ana ule umilisi mzuri wa Kiingereza. Kwa hivyo mimi naona mtu kama yeye akipewa huru anaweza kutumia lugha ambayo yuko naye kwa ufasaha sana. Naam. Sio lazimishwe kwamba atumie Kiingereza. Naam. Mimi nafikiria kwamba katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tukubaliana kwamba bunge letu watu wanatumia Kiswahili. Mimi naona ni bora, manake watu watapata kuelewa mtu anazungumzia nini. Naam, hebu tuwasikie hawa wabunge wa Senate walivyokuwa wakizungumza bungeni kuhusiana na swala zima. Baadhi wamempa spika jina geni, lakini bado ni swala la mjadala. Hebu tuwasikie alafu tuendelee na mjadala. Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi wa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema bwana spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema bwana mzungumzishi. Anaendelea kukubandika jina na kusema ya kwamba wewe ni mzungumzishi. Mzungumzishi. Nimeangalia katiba ya Kenya. Na kwanza nimeangalia katiba ya Kenya ambayo imeandikwa kwa Kiswahili kutoka kwa government printer. Na kuna jina inaitwaje? Tena nimeangalia nakala za bunge kwa wale ambao wanaongea kwa Kiswahili. Jina la yule ambaye anaketi katika mazungumzo za Senate pamoja na bunge, jina ambao maalum ni bwana spika. Lakini hapa leo hapa leo wewe kuitwa mzungumzishi, bwana spika, naona hapo dadangu amenoga. Ninamheshimu sana seneta mteule katika jimbo la Kwale, daktari dada yetu, kwa sababu yeye ni msomi na ni mjuzi wa lugha hii. Kwa kweli mtu ambaye anaongoza kikao ni mwenyekiti ama ni spika katika bunge. Mzungumzishi ni yule ambaye anafanya wale watu ambao ni bubu wawe waweze kuongea. Ya kwamba ni muhimu
haswa wale waswahili ambao wanatoka eneo ya pwani waache kutumia maneno makubwa makubwa kututisha sisi wale ambao tutotoka bara, watumie ngeli ambazo zinaeleweka, kwa sababu ukiangalia Kiswahili Kiswahili cha kule Kakamega ni Kiswahili ambacho kinaheshimika, Kiswahili ambacho kinaeleweka, hapana hiki Kiswahili cha kuuma meno na kuongea maneno ambayo yaeleweki. So ningependa kuonya wale wenzetu ambao wanatoka pwani, tafadhali tumieni Kiswahili rahisi ambacho kinaeleweka. Natazani, what did you say? Unanengojea ni ombe msamaha kwa tumia jina la kifalsafa. Hivi ndio msalaba mnaniweka katika seneti leo? Mimi mwana wa Zakaria Zani, mwalimu wa Kiswahili na mwandishi, tafadhalini poleni sana. Naam. Huyo ni Daktari Zani. Kabla nicheke kidogo, unasemaje kuhusiana na yale malumbano? Aida. Ile ni bunge. Unajua kawaida katika bunge huwa kuna malumbano. Nema. Mimi mwanzo nampongeza Daktari Zani kuleta ile hoja bungeni. Ila tu labda ilikuja mahali ambapo sipo. Ilikuwa kutakana ile dhana itokeze katika wataalamu wa Kiswahili. Lakini kule bungeni unajua ni wanasiasa. Wanaweza kuzuzusha tu wakaanza kupinga. Labda mimi nafikiria ile mama wa mwanzo nimpe pongezi kwa ujasiri wake. Kusimama pale akatoa neno ambalo amefikiria na akaona labda kwa nini nizidi kusema kwamba speaker. Labda angempatia muda kidogo. Angejaribu kuelezea imekuwaje mpaka akakuja na neno kama hilo. Na je, yale mazingira ni mwafaka? Lakini sasa unajua wamekatiza tu akamnyamazisha. Wangempatia ile fursa tu kidogo. Tofauti ni kwamba ameileta kuanya siasa ambao wameizungusha sasa katika zile siasa za bunge. Labda angempatia fursa. Nimefurahi kwamba mjadala wa Kiswahili umetokea bungeni. Unajua ni nadra sana, manake mtu anafikiria kwamba kwenye bunge watu wangejadili mambo mengine. Sijui kumetokea nini, sijui kuna kesi, sijui mradi fulani. Lakini unajua dhana ya Kiswahili kifika kujadiliwa bungeni. Mimi naona tumepiga hatua, hasa mtaalamu ambaye ameona yeye amekuja na filosofia yake, falsafa ambaye ameona hili neno lingekuwa mwafaka kutumiwa. Na babake alikuwa mwandishi mzuri. Na babake alikuwa kwa ni mwandishi. Huenda walishauriana akasema, mwanangu ukifika kule bungeni jaribu kutupa ile neno hapo. Malala, ulionekana mchokozi kidogo katika bunge. Labda elezea nini? Unajua tuko na hapa Kenya. Naam. Tuko na ile Kiswahili ambayo inaitwa universal. Na tuko na Kiswahili ambayo inaitwa academic ya masomo. Ile ambayo tulisoma shuleni. Na pia tuko na Kiswahili kingine kinatoka kule pwani. Kwa tukiwa hapa hivi, kila mtu anataka kujionyesha kwamba amebobea katika uzungumzaji wa Kiswahili. Na mandugu zetu wa kule pwani, saa zingine unaona kwamba wanatumia maneno na wako na huru fulani ambao wanataka kujipatia. Wanajipatia insurance fulani kando yao kwamba wanaweza tumia maneno vile wanataka, kututisha vile wanataka. Na ukiangalia Kiswahili chao, sio Kiswahili ambacho kina make sense. Ukiangalia NEC, ile National Examination Council. Na uangalie ile Minsko. Ambayo vile mashule zimeperform. Utapata kwamba shule za Kakamega kule chini za Bungoma zina perform vizuri kuliko shule za pwani kwa lugha ya Kiswahili. So ukimwona kama ndugu yangu mheshimiwa Madzayo. Alisema kunoga. Kwamba amenoga. Na haifai aseme amenoga, inafaa aseme amenoa. So kidogo walikuwa makini. Wanatutisha na maneno makubwa makubwa ilhali hawakielewi Kiswahili. Kiswahili kile ambacho kinaeleweka, ambacho kimekuwa documented kwa kamusi yetu na zile vitabu ambazo wale waandishi wameandika, wale waandishi wa Kiswahili, ni Kiswahili standard ambayo sisi watu wa bara kule tunaongea. Lakini tisho ambayo tunayo katika lugha ya Kiswahili ni tisho mbili peke yake. Tisho ya kwanza ni mambo ya kutooa katika mazungumzo yetu. Utapata kwamba sisi kama viongozi ama sisi kama wananchi tunatooa sana. Hata mimi kwa mazungumzo yangu sasa hivi nikishindwa kidogo na tafuta jina la kutooa, kunakubalika. Ndio kunakubalika, lakini sasa kumekuwa kwingi bana. Unaona pala kuna lugha ambayo inaitwa sasa slang. Slang unasikia wale vijana wanasema I don't want your mchezo.
Unaona? Kidogo kuna utozi mingi paka unaharibu ile raha ya Kiswahili. Jambo la pili. Labda ile ni sheng hata sio kutohoa. Ah, ni kutohoa, alafu jambo la pili ni hiyo sheng ambayo unasema. Maana yake labda unachanganya sheng na kutohoa. Naam. So kidogo tujaribu tuangazie maswali ya Kiswahili kwa umani. Lakini ningependa kumpongeza dada yangu Zani. Kumbe nao mampongeza eh. Alijitolea na hakasema kwamba hataomba msamaha kwa sababu ya kuleta jina mpya katika Kiswahili. Daktari Makongoro, pengine kwa ufupi kwa dakika sekunde 30 alafu tuende mapumziko. Unasemaje kuhusiana na vile vituko ambavyo vya lugha ambavyo vimekuwa katika bunge la Senate hapo juzi? Kwanza niseme tu kwamba niliangalia ile clip nzima, yale mazungumzo yote niliweza kuyapata kwenye Senate ya Kenya. Na la kwanza ambalo naweza nikalisema, kwanza ni kupongeza Senate ya Kenya kwa kuweza kuzungumza Kiswahili katika majadiliano bungeni. Kwa hili jambo limenipa faraja sana. Lakini tukija kwa hili la Dr. Zani, naweza nikasema mambo matatu kwa haraka, nikianzia mbele na kurudi nyuma. La kwanza ni sahihi kwamba speaker wa bunge au mzungumzishi kwa lugha ya Dr. Zani akishatoa order kwamba mbunge tekeleza hili, inabidi utekeleze. Kwa hiyo hiyo ni moja, kwamba speaker alitoa order, alitakiwa atekeleze. Lakini la pili ambalo nataka nilizungumze hapa, mimi naona kwamba hawa maseneta wa Kenya, tena niwaite maseneta wenzangu, kwa sababu kwa kweli kungekuwa na Senate katika mfumo wa Tanzania, mimi ambaye nimekaa kwenye hili bunge la Tanzania kwa miaka 15 nilistahili sasa kuwa kwenye Senate. Kwa hiyo ndio maana nawaita maseneta wa wenzangu wa Kenya. Hawa maseneta hawakumtendea haki Dr. Zani, na walimchanganya spika mpaka kufikia uamuzi ule, kwa sababu neno alilolitumia sio neno la kashfa, sio neno la tusi, sio neno la dhihaka ambalo unasema ni lugha ambayo inaudhi. Kwenye bunge, mtu bunge ukitumia lugha ya kuudhi unatakiwa kwa kweli ufute. Lakini ile ilikuwa ni neno tu, ni ignorance unaweza kusema, maana nikisema ujinga wa maseneta inaweza kuwa sio nzuri sana. Nitumie Kiingereza hapo, ni ignorance yao ya kutojua hilo neno. Ndiyo ilifikia mpaka wakaona kwamba neno ni kama tusi na kumtaka spika amchukulia hatua. Hapo kwa kweli na walaumu. Na karibu wote waliozungumza uliona kwamba wanaegemea huko katika kumkandamiza yule mama Dr. Zani. Kwa hiyo hii inasema sikuiona kama ni sahihi. Lakini nije sasa kwenye neno lenyewe la mzungumzishi. Mimi nadhani kwanza nimefurahi sana toka nilipoangalia hii lugha inaendelea kutoholewa. Ndio Kiswahili kinaendelea kukua. Kwa hiyo kilichotakiwa kufanyika kwa hawa, kwa speaker na maseneta wake ambao waliona ile ni lugha mpya, waiachie hapo tu kwamba tuendelee, mama Zani endelea kutusaidia katika kujua hii lugha. Actually wangemsifu, sio kumcondemn, sio kumkanga kama walivyofanya. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Miaka ya nyuma wakati Mwalimu Nyerere anastaafu, alitumia lugha moja ambayo tulikuwa tujaisikia Tanzania, inaitwa kung'atuka. Naam. Baadaye sasa hivi ukiangalia kamusi za Kiswahili Tanzania, kung'atuka ni neno rasmi. Kwa hiyo limeanza kwa mtu ambaye ni kiongozi wetu kama Nyerere kulianzisha kwamba mimi nang'atuka, naondoka. Na sasa imekuwa ni Kiswahili. Kwa hiyo mzungumzishi, mimi nadhani ni mwanzo mzuri, na mimi nimeshaanza kuichukua ili hapa Tanzania tuone kwamba je, spika tunawezaje kumuita mzungumzishi hapa Tanzania. Bahati mbaya siko bungeni, lakini huko nje naweza nikaweka wanaharakati wa kutaka spika aitwe mzungumzishi, kwa sababu baadaye na mimi nilicheki kwenye Google, kwenye kamusi bado nilicheki kwenye Google, na kuna Google ambayo unaona kabisa mzungumzishi ni spika. Kwa hiyo mimi nadhani yule mama nataka ni msifu sana. Na niseme, nimalizie kwa kusema kwamba hata maseneta hao, senate au senator
kwa Kiswahili sasa hivi tunasemaje? Ni seneta hivyo hivyo kama Kiingereza. Lakini baada ya miaka sio mingi tutakuja kutohoa neno seneta na tutakuta neno la Kiswahili, kwa sababu seneta sio neno la Kiswahili. Kwa hiyo hawa maseneta wakati huo labda watakuwa wameondoka, lakini wajue kwamba lugha inaendelea kutoholewa na hata jina lao la seneta huko mbele ya safari tutalipatia Kiswahili chake. Na asante sana, huyo ni daktari Makongoro Mahanga huyo kutoka Dar es Salaam, na amezua hoja kubwa kuhusiana na yale yaliyotokea katika bunge la Kenya. Hapa katika studio za Nairobi tunaye seneta Malala wa Kakamega, hali kadhalika tunaye Aida Mtonyi ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Chambogo Uganda. Mimi ni Paul Abiso, tunachukua mapumziko mafupi alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.